Umesikia mke wangu? Inabidi tufanye mpango tupate mtoto hata mmoja mwaka huu, sio masiara. Mtoto kuna mapema sana hivi. Mapema gani mke wangu? Ni sasa hivi tu, yani jamani. Kwa nini muda gani mpaka hiyo mapema? Hata kama lakini mimi naona bado. Unaona hata mambo yenyewe bado hajakaa sawa. Hapana. Hebu jitahidi kwanza kufikiria kutoka kipindi hicho mpaka dakika hii, tuna muda gani mpaka wewe useme kwamba bado? Mimi na kung'ang'ania kitu. Afu uko busy sana simu. Au ndo nakuchanganya wewe? Hamna, mmeongea ini hata usijali. Yaani mmoja tuna nani? Mimi naongea na wewe una chat. Hamna. Huyu shoga wangu huyu kuhusu mambo yale ya vikoba. Si unajua kwenye vikoba kuna kuzulumiana. Ndio maneno yenu hayo bwana. Neno kidogo na kimbia kwenye kikoba. Neno kidogo kikoba. Lakini vitu vya msingi bwana, unisikilize, napanga nini, nazungumza nini, unachezea simu. Kwani uniamini? Hizi ndo dharau. Kwani uniamini? Kwa mimi nakuamini. Basi na hilo hizo dharau. Basi na message ya mwisho, situmi tena. Basi sikia. Tuma message ya mwisho. Afu tuje kuongea, sitaki mambo mengi. Tuma message ya mwisho tuendelee kuongea. Hii tu ya mwisho. Mapenzi unayokizungumzia kwenye simu baada ya kunisikiliza mimi mmeo? Ah, nishamaliza. Maana wewe una wivu wewe jamani. Nisio na wivu, mapenzi bila wivu mke wangu kuna mapenzi? Mapenzi bila wivu kuna mapenzi ma mtu? Mapenzi bila wivu jicho hilo mama. Mwaka ule lazima niuze hata mkuu za nyumbani yake ya Mungu utembelee gari wewe. Wewe unaonekana hivi kwa chepu yako ulivyo, sio kuishi sehemu kama hizi yake ya Mungu nakwambia. Shua mke wangu. Kwa inabidi ukae sehemu ambayo ya kueleweka. Una mambo yako na mipango yako. Baba vipi? Oh, vipi? Shwari. Dua. Dua hii tena dua mitoka wapi? Msoa dua. Kafoni yako. Aka kafoni ka. Mbona nipige mke wangu? Eh, bwana, njomba. Tulia. Tulia. Bwana. Tena unakuwa na solola afu kisolo mimi na. Bwana. Unatulia utulie. Wewe ndugu yangu upo stress na kazi. Unatulia utulie. Upo stress na kazi yako baba. Umetoa kabisa vifaa vya kazi njomba. Kwa nini tatizo? Wewe mjanja wapi mpaka utembee? Yaani mimi mwanangu ananijua zile mwenyewe akiliona mwenyewe anakimbia. Hata kama zile na kukimbia. Hey. Mwanangu. Unaleta ulete. Nakupa. Iyo hapo. Aka katakuwa kama erongo. Tulia wewe. Bana hii hapa ndugu yangu hii ya 100. Tutakutoa mwenyewe. Toa. Twende kumtakua. Sio wenyewe bwana. Sitoi na yeye mwenyewe. Toa mwana. Toa na barura, nitakubarura kishenzi. Unanichukulia koro nini, tulia. Leta hizo hela. Hizo kakoswela wewe. Unanipa mtu mimi mtu kazi kubwa nimefanya kishenzi babangu. Kazi kubwa hela yangu tena unasema kazi kubwa tena mimi sina hela zaidi. Mimi mtu nakaa barabarani nasema tu kali yako buza. Napewa 200. Afu mimi unanipela kishenzi nipela mwanangu takusorola. Sasa kupa kila kitu blaza. Hilo wakielewa. Wewe chai jamani. Mimi hata hivi yenye demu yangu. Aya. Mimi ni viatu vyangu jamani. Hela. Tuya. Hata hivyo viatu. Muone. Wizi wa kinjao. Afu mwisho siku nitakuua wewe. Sawa. Kwa sababu hizo hii sikali hapo mwenyewe lewi hata mudi yenyewe shanitoka mke wangu. Sasa ngaranga vetu mimi ndio sasa mimi sasa mimi simu zangu bwana wewe mamtu bwana simu yangu hakuna hela hakuna unaniambia viatu vyako vya 300. Unaje nyumbani? Viatu wewe gani? Simu yangu wewe gani? Sina hata mudi yenyewe tondoke kwanza. Mimi nasielewa. Tondoke bwana. Mimi mbona mimi sendi? Sasa ndio kwa mudi gani tena sasa hizi mtu kushapiga vipanga kwa vipi unafikiri na maumivu gani tena nyumbani tu kalamu. Mimi ndo kazangu nyumbani bwana. Mimi ndo tondoke nyumbani kwangu kwanza. Tondoka nyumbani. Kuna simu kuza naenda sasa. Tondoka nyumbani. Twende kwa nyumbani. Mimi uko nitoe hizi mudi. Bana nishavurugika, ushanichanganya akili, sielewi sifanyeje nini. Wewe. Vipi mama? Kwanza nikupongeze nikupe, yani nikupe, yani wewe hivi. Afu ya jamaa kolo kweli. Sema alikuwa mbishi. Mwenzangu bila ile upanga. Jamaa nimepata kijasho mpaka mwenyewe nimeshua pozi yani.
Efuto baba alivodinda pale. Alivodinda pale. Na kuja kutoa mimavi hapa. Nikasema hapa sawa na. Ila nikusifu uko fast. Malaika ushafika hapa? Cha hapo tumepitia kwa manani hapo kwa makinjenje hapa nimetokea hapa. Sema wewe unazingua wewe. Yaani wewe kuntia mikofu kama unijui kweli jamani? Fika hapo nini? Wewe unataka jamaa ajue? Unataka jamaa ajue? Hata kama mwanangu mashamba kama shamba tena nauma. Nitoka na kuangalia busu wako sije kuliona. Pale na kuomba busu afu naita masi yao. Ah, wewe ndio. Jamani. Ondoka hata hasa sikia. Hapo mdogo mdogo au vipi? Hapo vitu vyako au vipi? Sawa. Mimi yako kubali. Haya hapo. Sasa sikia kwangu. Hii ya kwangu. Mimi mwenyewe kwanza buku langu kwanza. Haya sawa. Nieke pembeni. Haya, tuanze kugawana sasa. Haya kwa. Sawa, haina shida. Hiyo mfano mtoto hakika una mambo mengi wewe. Sawa. Nakupendeaga hapo. Fungua pochi sasa. Kupendeaga hapo. Mtoto upo vizuri. Hii inaishi nayo sitaki kuangalia. Hii nipe tu. Au naomba wewe na Yanga wapi na wapi? Mimi namjua na mkubali Kagere kishenzi Kagere kapiga bori tu pale. Yanga uta wao ushachukua hiyo na mimi hii ya kwangu nitajua mwenyewe. Basi poa. Kama nitajua nitampana nini? Nitampana nini au nani? Poa hiyo. Kama mna kitu. Ndio imeisha. Ha, jana mmelenye na walina hata kitu. Mimi nikajua labda ili na vitu vya maana au mtoto tukoza kupata hela. Wao ndio amenicholesha mwanangu nipeleka demo mimi mshikaji mwenyewe mna kichote yule. Ana mna kitu. Cheki. Haya, cheni kwa wapi? Shika hiyo tumalizane mwanangu. Ushasikia mimi sio mtoto mdogo, sawa? Hii pesa yangu. Hii hapa. Kwanza hapa ndo tushagawana. Alafu mtie tushagawana. Tuacheni. Ushasikia wewe? Mimi ndo nilokupamisha inawezekana yani wewe ticheni. Atatibu basi nayo usitaki kunichukulia kikombe vipi? Naona wewe nikusauli. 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 Tena kutoka kama na posa watu wengine. Hivi hivi tupo tunaondoka navyo. Kwa taarifa yako upate kimoja. Wewe vipi? Ah! Unataka kujifanya unajua? Ah, njoo chukue. Na nikwambia hapo chukua sasa chukua. Chukua! Ah! Na nakwambia nikija kukuta mimi nakusorora. Nakusorora maisha ni mwako koro. Unaona chukua mimi nimetoka Nsigimbi kuja huko kutafuta. Nani sikuone? Koro wewe. Sasa hapo nenda wapi sasa mimi? Ah.